akishikiana naye Inspector Abdalla Morandani wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kina dada, chini yake Chief Inspector Mwanajuma Gwaya akishikiana naye Inspector Magdalene Duta wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Tuwasindikize askari hawa kwa makofi tafadhali kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mheshimiwa Rais, nizamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuweza kuondoka uwanjani hivi sasa baada ya kutekeleza wajibu wao siku ya leo chini yake Captain Simon Mwaganda, Senior Drum Major, afisa mteule daraja la pili Paul Nzimi, wakiondoka uwanjani baada ya kuletea muziki uliopangwa ukapangika katika makala ya mwaka huu ya sherehe za mashujaa hapa kaunti nambari 2, kaunti ya Kwale. Basi Mheshimiwa Rais, litafuata tamasha na ndege zetu za kivita na nitampisha mwenzangu aweze kuendelea. Basi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia hewani, kikundi cha kwanza ndege aina ya Rogue 120 Alpha leo hii zikiwa chini yake lead pilot Major Lucas Wafula Wekesa zikipita taratibu mbele yako Mheshimiwa Rais kuweza pia kutufanikishia makala haya ya siku ya mashujaa mwaka 2024. Basi kitakachofuata Mheshimiwa Rais ni kikundi cha pili ambazo ni ndege zetu za kivita, ndege aina ya F5, kawaida yake mwendo wa kasi, sauti kuu, lakini kwa mara ya kwanza zitapita zikiwa taratibu mbele yako Mheshimiwa Rais. Na ndege hizi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia angani, zikiwa katika four ship box formation. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali, ambao wahakikisha ya kwamba angalia tuliko salama, wakiweza kujiondoa katika mfumo huo wa box formation ili Mheshimiwa Rais waweze kutuletea maonyesho ya moja kwa moja jinsi wao ukaweza kukabiliana na adui angani, ardhini na pia hata kwenye fuo za bahari. Mheshimiwa Rais, rubani wa kwanza atatuletea onyesho ambalo atainua pua la ndege takriban degree 45 kisha kupaa akielekea mawinguni na kuletuletea mizunguko ya upande wa kushoto mwa ndege. Kisha rubani wa pili Mheshimiwa Rais atatuletea onyesho ambalo yeye naye atainua ndege takriban degree 60 kupaa akielekea juu kabisa, pia akiweza kutuletea maonyesho ya kushoto. Kisha rubani wa tatu Mheshimiwa Rais naye atatuletea onyesho roll off top, onyesho ambalo rubani atainua pua la ndege kupaa ikiwa wima, na inapofika upeo wa kupaa, basi rubani atailaza chali na kurudi mahali ambapo ametoka. Alafu baadaye Mheshimiwa Rais taweza kupata ndege ya nne ambayo itaweza kutuletea high speed pass, onyesho ambalo marubani huweza kutumia kule vitani, manake sauti hii ukiisikia. Rubani wa kwanza Mheshimiwa Rais akiwa tayari kabisa kama tunavyoshuhudia kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais, rubani wa pili kama nilivyokuwa nimesema, naye akituletea vertical roll kuinua pua la ndege takriban degree 60 kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kupaa juu kabisa, kisha pia kuweza kutuletea mizunguko maridadi na kuingia mawinguni. Kisha rubani wa tatu Mheshimiwa Rais kutuletea roll off top, atapaa akiwa wima kuelekea juu kabisa kama tunavyoshuhudia hivi sasa, ameinua pua la ndege, anapaa akiwa wima kulala chali, na tutamuona akiweza kurudi nyuma mahali ambapo hakuna mawingu. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Kisha anayetuletea 4-point roll mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, rubani wetu mkuu, ndege hiyo ikipelekwa na Luteni Kanali Douglas Kitonga Mzuri ambaye ndiye komanda wa kikundi ambacho kinashughulika na marubani wetu. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, tunatarajia ndege yetu ya tano kuweza kuletea onyesho la tano high speed pass. Ukisikia sauti hiyo, basi ndege hii itakuwa imepita. Tunatarajia hivi sasa rubani huyo akiwa ameshajiweka tayari kabisa,
ataweza kupita mbele yako mheshimiwa rais, kama vile naona wananchi upande wa pili wanaitazama ndio hiyo mbele. Sauti almaarufu Sound of Freedom. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali, Captain Alan Ochen. Kutufungia maonyesho haya mheshimiwa rais, basi ni ndege aina ya Puma, ikiwa ni helicopter specially, ndege ambayo ina uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu zaidi. Leo hii ikipita mbele ya jukwaa hili ikiwa na ujumbe specially kwa mashujaa wetu, ndege ambayo leo hii inapelekwa naye ama inaendeshwa naye rubani mkuu Kanali Simon Buri. Ndege hii ambayo ni helicopter specially hivi sasa ikiweza kupita mbele yako mheshimiwa rais, ikiwa na ujumbe unaosema hongera mashujaa, tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla pamoja na mashujaa marubani kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Nimpishe mwenzangu Sergeant Misango ambaye aweze kukamilisha ratiba ya kijeshi kwa ujumla. Mheshimiwa rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Na ningependa kuwashukuru waliofanikisha makala ya mwaka wa 2024 sherehe za mashujaa wakiongozwa naye Brigedia Elijah Ndegwa Gatere, Brigedia Collins Mitoko, Kanali Ahmed Ibrahim Boru, Kanali Luka Nandasaba, Kanali Wilfred Nyakundi Orina, Luteni Kanali Frederick Njoli, Major Charles Obong na Major Matthew Lorot Ingolan. Pia niweze kuwashukuru Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar, Kenya Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Joel Mrage, Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Dennis Namunyu Oletalengo, na bila kumsahau Naval Sergeant Major Warrant Officer 1 Musa Adan Abdi, wote wakiwa ni OGW. Niwashukuru wenzangu Senior Sergeant Kisuya, Sergeant Masi Chitai na Corporal Kiti Jefwa. Jina langu ni Sergeant Misango Mbaye, nikiwarejesha moja kwa moja hadi kwake Bwana Mike Gitone aweze kuendelea na ratiba ya siku jinsi ilivyoratibishwa. Mheshimiwa Rais, inafuata sasa gwaride la maskauti wa kike na kiume, Girl Guides na St. John Ambulance. Siku ya leo tunaposherehekea siku ya mashujaa, boma langu, nyumba yangu, mimi ni shujaa. Nitampisha mwenzangu Katana ili aweze kutuvalia njuga kipindi hicho. Na mshukrani za dhati sana mwenzangu. Mheshimiwa Rais, basi karibu tena kwenye kipindi hiki cha pili cha gwaride ambayo kinatamatisha magwaride yetu siku ya leo, ikiwa linaongozwa na Scouti, Girl Guides pamoja na St. John's Ambulance.